kwenye magoti kuna ute. Huu ute ndio unaopelekea mpaka goti liweze kukunja na kukunja na kukunjuka. Huu ute unaitwaje? Huu ute unaitwaje? Wewe nenda kabisa. Uloto. Unaitwa uloto. Uroto. Hii umeipata wapi? Hiyo kwenye kitabu cha science. Mwache hapo hapo. Ehe. Uroto hivyo. Na umepata wapi? Kwenye kitabu. Nimejifunza shuleni. Shule darasa ngapi? Nimejifunza. Au kwenye atlas. Kwenye incubations. Yeah, kwenye. Ndiyo. Incubations au incubation? Eh? Taja wewe mwenye incubation au incubations? Incubations. Na wewe rojo rojo ule unasema roto.